akawafunulia akili ya kusidi kujua na kuelewa na kuwa na ufahamu ya neno lake Bwana wa mabwana wa Israeli. Akawafunua akili ili wapate kujua ubatizo wanaofaa wabatizwe na ubatizo gani. Wakafunuliwa akili ili waelewe kwamba mtu yoyote ambaye atabatizwa kwa Roho, atabatizwa kwa moto pamoja na Kristo, huyo mtu ndiye ameokolewa na hakuna magonjwa ndani ya huyo mtu. Akawafunua akili. Wewe ulienda ukatupwa katika maji. Baada ya kutupwa katika maji ukasema nimebatizwa, nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini bado dhambi zinakuua, lakini bado kiburi, uongo bado iko upande wako. Lakini kumbuka kwamba ulisema mimi nimebatizwa, nimekufa na Yesu na nimefufuka na Yesu. Wewe unaweza kufa na Yesu na ufufuka na Yesu na bado uko mlevi. Unaweza kufa na Yesu na ufufuka na Yesu alafu ifika wakati majaribu inaposimama ukatae msalaba urudi nyuma. Kwa hivyo maandiko yanasema 45 kwamba akawapatia ufahamu, akawafungua ili wapate kuelewa maandiko haya ambayo tunasoma, upate kuielewa haya maandiko. Watu wabarikiwa. Ndipo akawafunua akili ili wapate kujua ukweli uliomo katika maandiko. Wakafunuliwa akili ili wapate kujua ukweli uliomo katika maandiko. Kwa hivyo kwa nini hakufungua akili zao pale penye aliwaachia kanisa, lakini akaambia Petro ya kwamba nitakuwa nawe mpaka mwisho wa dahari? Akaambia kanisa kwamba nitakuwa nawe hata wakati ambao mtu anaokoka siku ya leo. Wakati unapookoka leo, basi jua kwamba wokovu ambao umeanza nao sio wokovu utaendelea na wao. Basi jinsi vile unakaa ndani ya Kristo, kuna vitu vinazidi kubadilika katika ndani ya Yesu. Kuna mambo yanazidi kubadilika ndani ya Yesu. Ndipo umeanza leo ukiwa na bidii, lakini unapofika mbele kuna changamoto unakumbana nazo, hiyo bidii inaanza kushuka chini. Na ndipo akaambia wanafunzi, sasa akawafunua akili ya kujua maandiko, akawafunua akili ya kujua kweli katika Kristo. Wengi wamebatizwa katika maji mengi, lakini baada ya kubatizwa wamebackslide, wamerudi nyuma. Ni mtu yupi ambaye ako na Roho Mtakatifu na yule Roho Mtakatifu ako ndani mwake na amebackslide? Ni nani huyo? Lakini joina ya kwamba wale